maanta aad baan u faraxsanahay. Inta noo tolan helne waana ka dhab, ma aha wax oo iska imaadeen oo duqa cali arka dhaheen, wajigiisa soo arka soo barta dhaheen, ma aha, waa wax dhab ah. Ma laga hadlo wax aan waxba tirin. Qofka maxaa la rabaa inuu ka hadlo wax go'aankiisa uu gaaro uuna ka meel gaaro. Intan maxaa u maleyn hadda wax been sheegi waa iska yartay. Hadalka anaga sheegayna waa hadal dhab ah, waana sax. Aniga dowladda cali aan ka tirsanaa, haddana waan ka tirsanahay in badan oo intan ka tirsan oo dowladda aheyd baa ku jirtaa oo tiro ka baxsan oo fara badan baa joogtaa, waan badanne. Marka lama dhihi karo ree cali abaal umu gelin cali, abaal weyn baa noo gashay, waan mahadsan. Gabadhaanada dowladda lambar saddexdaa ka dhigta, haddaa ka dhigta dhaqankeedaa leedihiin dhiiggeeda mel, waa naag ree cali lagu weyn anagaa iska leh. Kutaanana jamii ya reer cali ya jamia awliyan ambao wamekubali ya kwamba tunaweza shirikiana na wao wanipatie kura na mimi niwapatie kiwango fulani ya serikali ambayo tutaiunda, na mimi nimeamua ya kwamba niko tayari kushirikiana na wao tukiwa pamoja. Najua tutafauli. Hii ni jamii kubwa ambao wako na kura 22,000 na tukishirikiana na wao nina hakika ya kwamba tutaweza kupata ushindi kwa urahisi. Kwa vile wameongea na kwa wazee ambao na kina mama ambao wamekuja, nina hakika ya kwamba hii ni uamuzi wa jamii nzima, na mimi niko tayari kushirikiana na wao. Na kwa kushirikiana hatuwezi kukosea mtu, hatuwezi kuumiza mtu. Ni sisi watu ambao tunaangalia maslahi yetu na wao maslahi yao. Tumeona ya kwamba tukiungana pamoja wote tunaweza kutimiza kaangalia maslahi yetu na mahitaji yetu, na ni jambo ambalo nimefurahia. Na nikiona wameungana na mimi, tuna matarajio kubwa ya kwamba tutaweza kupata ushindi kwa urahisi, na tutaona ya kwamba vile tungefanya kazi pamoja ili kura yao itoke na wapige. Na ingawa wako na kura 22,000, lakini nimewapatia target kwa lingana na ile hesabu niko nayo kwa bodi yangu ya kwamba wao wakilete 10,000 na mimi nitawatimizia yale yote ambayo nimeahidi. Tunaunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye naamini ya kwamba ndiye amechaguliwa na pia anakuwa supported na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, na tunamsupport yeye kwa sababu Raila ni mtu ambaye amesimamia ugatuzi ama devolution. Na nimewauliza wazee hawa, jamii hii pamoja na wengine, tukiwa watu ya kaunti ya Garissa, tukishirikiana pamoja tuwe na azimio tumjenge Mheshimiwa Raila. Atakuja hapa si hivi karibuni, na pamoja nafikiri tutaweza kufaulu. Asanteni sana. Leo tumefanya mkutano kubwa sana hapa nyumba ya gavana wa Garissa Mheshimiwa Ali Bunu Okorone. Ni sisi ni jamii wa Aulahan Sub-Clan Ree Cali, tumeamua ya kwamba tujenge Mheshimiwa Ali Bunu Okorone 2022, Mungu akitujalia. Na tumekubaliana ya kwamba serikali yake iye itakuja ya 2022 Ree Cali yatakuwa share kubwa sana katika hiyo serikali. Na pia sisi tumeamua tulete kura ya jamii hii ambaye leo wamekutana na gavana, hata kama hiko Damajale Hami mpaka Banane kambi samaki. Hiyo tumekubaliana. Tulikuwa tunafanya hii mkutano mara nyingi hapa Garissa, lakini leo ndio imekuwa misho yake tumalize. Ndio tumemalizia hapo, na tumebeba Mheshimiwa Governor Ali Bunu Okorone 2022 insha Allah kwa jumla, na hiyo ndio tumeamua.